kwa masiyo. Kwa si maji peke yake. Ni kweli? Advantage. Wamechukulia advantage na hii mai mvua. Ah. Hapa watu ni swimi. Hebu tuone hii gari mali na pita. Ah, ini waterproof. Hii tenjia ikuki. Hapana. Boys are freaky kitu bwana. Hii kitu wana naweza pigana hapa hii tenjia kuna kwa anakuja kuichukua. Bye. Hapo anafungulia hapo watu wanafuzi.